Klabu inaitwa Yugo iliyopo Durban. Ameuawa mida ya 4 usiku katika mgahawa ambao unaitwa Wish uliopo huko Durban. Maswali ni mengi. Mpaka sasa haijulikani kwa nini ameuawa. Motive, sababu ya kuwa kwake ni kipi? Kisasi, wivu ama ni nini? Kwa sababu wauaji wamefanya kile kinachoitwa drive by shooting kama tunazionaga kwenye movie. Watu wanakuja na gari, wanafungua mlango, wana shoot alafu wanasepa. Hicho ndicho ambacho amekifanya. Ameuawa yeye pamoja na mtu mwingine. Tukio linaanza kuleta maswali mengi sana. Moja ndo hilo kwamba nini hasa sababu yake kuuawa? Kuna watu walikuwa wanamchukia, umefanya hivyo ama ni kitu gani? Posti yake ya mwisho ambayo ameiweka AKA ilikuwa inaonesha location yalipokuwa. Hii ndio posti yake ya mwisho ambayo amepost katika Insta story. Kapiga picha ya chakula, seafood hii, halafu akaandika at Wish on Florida. Hivi ndivyo hii inaitwa. Of course nitakuwa ni ameitag hiyo restaurant. Dakika chache tu baada ya kushare hii picha ndio akatoka nje alafu akauawa. Kabla ya hapo alikuwa na marafiki zake hapo katika hiyo club ya Wish. Kama 6 wa 5 wanakula chakula. Na hii hapa ni video ambao alirekodi na unamsikia hapa AKA anasema everywhere I go you go, akimaanisha kwamba wakitoka hapo wanakwenda Yugo ambako ndiko ambako birthday party yake ilikuwa inakwenda kufanyika. Hawa wauaji walijuaje kwamba AKA anatoka nje, atasimama mahali then waje katika muda mwafaka wa mshoot? Kwa sababu ni kitendo cha dakika chache tu halafu wanasepa. Je, kuna uwezekano kwamba ndani ya hiyo restaurant ya Wish kulikuwepo na insider, mtu ambaye alikuwa anawaambia wale wauaji kwamba guys, get ready, huyu jamaa anatoka. So njoo ni mfanye mambo. So pengine walikuwa around pale. Ndio maana timing imekuwa perfect kabisa. Sababu drive by shooting inahitaji perfect timing.